Yeah. What up? Nashi MC's in the building. Oneface in the building. Kwa bidi yangu esaja. 2019, let's go. Yo, walikama Afrika katuchocha. Ni sad juu after kufika, walitutocha. Kiwakika history ni sad na inachosha. I get mad kuona Muafrika, ujinga walitukocha. Wameguzu kweli kuwa uongo. Hawana uruma, wanatapeli pia machochongo. Ukiwa mkubwa si disrespect watoto. Mi ndio kurwa but na respect sana doto. Heshima si mtumwa, kwa Oneface usi try kuleta zogo. Crisis imezidi, situation si ya kawaida. ISIS ni magaidi tu kama Al-Qaeda. Oneface una stick up na plan B kama biba. Nilikuwa na baba, nilikuwa na mama. Wote waliwawa kikatili kinyama. Salam Afrika, wote tuache vita.